Selesai sudah. Salam, kali ibu. Odi. Odi. Sant. Shukama mama. Maraba masumbuko. Ndiyo mama. Lete habari. Mburi umechelewa leo. Ni kweli mama, kwanza kabisa nisamehe kwa hilo. Nilikuwa na matatizo kidogo pale nyumbani. Ndio yalonichelewesha kidogo. Kwa kweli umechelewa sana. Kwa hiyo haya hapa maji. Haya hapa sio maji. Nilipitia kwanza kwa sababu na mimi mwenyewe nimeona kwamba nimechelewa. Nikaona nipitie kwanza nikuulize ili kama nikipata majibu kwamba bado unaohitaji ndio niende nikakutekea mara moja pale. Kwa leo hapana. Na binti yangu hapa ameenda kunitekea huko maji. Baada ya kukuona wewe unachelewa. Kwa hiyo kesho sihitaji tena. Basi sawa. Haina shida, mimi nitakuletea kesho. Haya. Haya sawa. Wai baba kesho. Haya. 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 Wewe vyombo vya uoshe toka saa hizo. Karibu sana babangu. Asante mama. Karibu sana. Samani lakini kwa vile nimekutoa ulikotoka ukaja hapa. Najua sasa nilikuwa mimi nije kwako ofisini kwako. Lakini nimekuita hapa babangu. Mimi nina binti, mtoto wa dada yangu. Yupo hapa nyumbani hapa. Ametokea Mavuji Kilwa huko. Kwa hiyo yupo hapa. Na kuja hapa tu mimi sitaki kutamao. Nimeenda kuna watu wanasema kuna nyimbo fulani inatokea. Hakuna cha shule. Hakuna cha nini sijui. Sasa mimi nataka hapa iwepo cha shule. Nataka umfundishe Trishen wewe. Kwa hiyo ulikuwa unamaanisha kwamba ulikuwa unahitaji ajiunge kwenye darasa langu, si ndio? Ewa. Basi hapo mama nafasi amepata. Pale nafasi zipo. Hapo tu cheye ni kuwa tayari kuja kujiunga. Kama yuko tayari sisi tunamkaribisha, tutampokea na tutamfundisha kadri ya uwezo wetu na nadhani atafanya vizuri tu katika masomo yake. Hapo nadhani gramu zetu unazifahamu. Hapana baba. Hapo sizijui. Ila najua tu wewe una kituo cha kufundisha. Okay. Sisi gramu zetu ni kwa mwezi ni 30,000. 30,000. Yeah, ni 30,000 kwa hiyo akija na 30,000 tutampa form, atajaza na kisha atakuwa tayari ameshajiunga. Hamna shida. Si 30 kwa mwezi? Ndiyo, ndiyo. Hamna shida baba angu. Sawa mama, mimi nimekuelewa. Basi sisi tunamkaribisha. Hamna shida baba. Hapa kilichobakia ni utekelezaji wangu tu. Kesho sisi asubuhi tunakuja kuchukua fomu na kila kitu. Basi mama shukran. Haya baba. Haya, mimi nikuache. Haya. Haya. Unywa chai. Unaona moto eh? Bwana Aisha. Mimi nimeshakutafutia shule. Tuseme nimekutafutia mwalimu wa tuition. Ila ukisikia dando hii. Hii ndo Dar es Salaam mwanangu. Sababu nikisema hivyo ndani ya kusoma kuna vishawishi. Au ndani ya daa hapa pana vishawishi. Usuta ukiwa na marafiki. Marafiki wale wanaweza kukupotosha mwanangu. Wakakupeleka pabaya. Mimi ninachotaka wewe usome. Si unaniona mamako hapa. Sina chochote. Sina hiki wala kile. Najiandaa tu mwenyewe biashara vidogo vidogo. Na katika hela hiyo hiyo inayopatikana katika biashara ndogo. Mimi nimekubali kulipa. Kwa kila mwisho wa mwezi 30,000. Sasa nachotaka mimi usome. Kusoma kwako wewe
yani ndo kama kombolela, yani unabutua unatukomboa wenzio. Umeelewa eh? Sababu ukibutua wewe sisi ndo maendeleo yetu. Ila mambo ya kutembea tembea, kuna auditrition hapa unafika siju saa 5 siju saa ngapi, hiyo mimi sitaki. Isije wakasemao amemuita kule mama yake mdogo, kwa vile yeye ana mume basi anataka kufanya biashara, yani wewe ni kufanya kama biashara. Yani endapo litatokea kitu kibaya, mimi hapa sina jema kwa ndugu zangu. Itaonekana nimekuita hapa da wewe kukufanya biashara. Yani kukufanya biashara, kukuuza ili mimi nipate pesa. Kumbe wala mama watu wala sina baya. Nimekuita hapa tu uje usome ili ukipata na sisi utusaidie mwanangu. Eh hey, mama nimekuelewa. Nitalifanyia kazi. Vizuri. Kama utasoma kwa bidii ni vizuri. Shingisasi ni nyingi mwanangu. Nyingi. Nataka usome, yani usome mpaka nyumbani waseme. Aisha safari. Mkija hapa yes yes mzungu anakula mafenesia. Ah, oh, bwana. Haya. Ndasoma nimekuelewa. Haya. Hivi kwa nini hutaki kunielewa? Yaani kila wakati tu niwe ninazungumza jambo lile lile tu, kila muda niwe naimba wimbo ule ule tu. Eh? Mbona hili ni jambo rahisi na wewe ni mtu mzima sasa hivi? Eh? Kwa mtu akikueleza jambo unakuwa unatakiwa uwe haraka kulielewa. Eh? Mwalimu, unisamehe tu kwa hilo. Mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Pia kangaa mimi ni mwanafunzi, nabidi nifikie malengo yangu. Naipenda elimu. Hivi ni nani alikwambia kwamba ukiona mimi hautaendelea na masomo yako? Eh? Yaani ukiona mimi ndo utaendelea na masomo yako vizuri kabisa. Utasoma kwa uhuru kabisa. Hata hapo tushoni kwangu inawezekana usilipe ada mwezi mzima. Hata usilipe ada mpaka unamaliza kusoma. Eh? Hebu nisikilize. Sawa eh? Mimi naomba ufuate vile ninavyotaka na wewe mwenyewe tu utaona na utafurahi. Ni sawa. Kini mwalimu, kumbuka umetembea na Dida. Au ni yako ni kutuchezea tu na kutuharibia maisha. Tusifikie malengo yetu. Dida. Ndio Dida. Yaani mimi nitembee na Dida. Yaani kwa nini mmekaa mkamua ni mje mzungumze hivyo, si ndio? Au huyo Dida ndo amekuja amekwambia wewe hivyo kwamba mimi nimetembea naye. Yaani haiko hivyo kabisa. Dida sijatembea naye. Bali Dida yeye ndo alikuwa ananitaka mimi. Na mimi niko yani kwa kweli mimi sikumkubalia. Kwa mimi siwezi kuoneda kwa sababu mimi ninakupenda wewe. Yani mimi na Dida hatuendani kabisa. Bali mimi na wewe ndo tunafanyaji tunaendana. Eh? Hebu jaribu kunielewa basi. Mbona jambo ni dogo kabisa hivi tunaweza tukakaa tukaliongea tukalizungumza na likaisha? Mwalimu, mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Yani hicho ni kitu kigumu kabisa. Na ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi bado ni mwanafunzi na nibidi nifikie malengo yangu. Mm. Basi sawa. Yaani naona umekuwa mgumu kabisa yani kunielewa. Lakini jua fika kuwa nitampigia simu mama yako na nitamwambia kuwa sitaki kukuona tushoni kwangu. Kwa kuwa mama yako paka sasa hivi ninamdai miezi miwili. Miwili hajanipatia pesa yangu. Kwa na ilikuwa ni huruma yangu tu mimi kukwambia uje tuendelee kusoma kwa kuwa nina jambo langu kwako. Lakini kwa kuwa umekataa utaki kufanya vile mimi ninavyohitaji. Basi nitampigia simu mama yako nitamwambia kuwa leo ni mwanzo na mwisho sitaki kukuona tushoni kwangu. Masomo ya sekondari ni magumu na inabidi utie bidii zaidi ili kuweza kufanikisha masomo yako yanakwenda vizuri. Na kile mwalimu anachokuelekeza basi ukizingatie na ukiweke akilini. Unielewa? Sababu huku shule ya msingi na sekondari yani ni tofauti. Eh?
yani japokuwa mtaalamu mmoja lakini ni tofauti ya vipindi haya masomo yapo kwenda. Unielewa? Ukimsikiliza mwalimu na utafaulu vizuri tu. Yaani siku zote mwalimu ndo anakuwa anajua tabia yako, anajua mwenendo yako ikoje na mwalimu ni mzazi wa pili unajua. Kwa hiyo yani inabidi umsikilize kile ambacho anachokueleza na utafanya vizuri katika masomo yako. Ah, nikuombe kitu kimoja kama utojali. Sasa vipi lile swala langu ambalo nilikueleza mara kwanza? Siwezi kuwa na wewe. Sasa ukizungumza hivyo kwa uwezo kuona mimi unakuwa unakosea. Mimi najua hofu yako kubwa zaidi ni kwenye masomo yako. Mimi nitakusimamia kwa kila kitu yani chochote kile unachotaka kutoka kwangu mimi nitakupatia hata ukitaka muda wangu wa ziada nitatenga kwa ajili yako. Kuhusu masomo yangu hayo achie wazazi wangu. Nina baba, nina mama na wote wajafa wako wake. Kwa hiyo wana uwezo kunisomesha. Okay, sawa. Maana limekuwa jambo gumu sana kwako. Lakini pia nikuombe kitu kimoja. Kama upande huu umekataa basi naomba basi kwa upande wa pili. Kwa upande gani? Mimi naomba tu marafiki. Lakini nahitaji urafiki wa karibu zaidi. Rafiki. Urafiki na mimi. Haya. Hamna shida, unaweza kuwa rafiki yangu. Salama. Ah, dada. Mimi ni mgeni wa mama. Nimefika muda mrefu tu hapa, nimejaribu kugonga lakini sikupata majibu yoyote. Sasa nimeshindwa kuelewa kama yupo ndani kalala au katoka. Haya, ngoja kwanza nimwangalie afuta. Ah, sawa. Mama naisi katoka ila ajenda mbali sana. Ah. Basa, mimi nilikuja hapa kwa sababu nilikuwa na mazungumzo naye. Lakini pia nilikuwa nimemletea haya maji aliniagizia. Kwa hiyo maji nitayaacha, akija utampa taarifa zangu kwamba nimeleta maji. Na hayo mazungumzo nafikiri nitakuja jioni nitakutana naye, nitaweza kuzungumza naye. Akija niombe nani kaja? Kija mwambie Masumbuko amekuja. Wewe umesema unaitwa nani vile? Mimi naitwa Aisha. Ah, Aisha. Ah. Basi sawa Aisha. Haina shida. Na nileo sasa maji haya ni kuingizia au utaingiza mwenyewe? Au nitaingiza tu. Aisha, si ndio? Basi sawa Aisha baadaye. Single. Yes, babe. Hivi kwa nini mpenzi wangu unakuwa na hali kama hiyo? Kiukweli mimi sifurahishwi na tabia zako unazozifanya. Kwa nini fursa uliopata unaichezea vibaya? Tena haswa kwa watoto wadogo wadogo. Huoni kama unanizalilisha hata mimi mpenzi wako jamani? Umechoka kukaa umwe? Sasa nimechoka nini? Ni haki yangu na ninatakiwa nikwambie kila kitu ninachoona hakiko sawa kwako. Wewe ni mpenzi wangu.
nina haki na wewe. Hivi ni vijana wangapi wanapata shida kupitia elimu zao? Hata fursa ya kufundisha tu mtoto hawapati. Wewe ni umepata fursa. Kwa nini usitumie fursa yako vizuri? Kwa nini usionyeshe ujuzi wako kwa nidhamu, kwa hali inayotakiwa? Yaani nimekuita tuje tuzungumze mambo yetu. Unakuja kuja kuneleza mambo ya kipuuzi hayo, mambo ya kijinga hata yaeleweki. Wewe unaniambia masuala ya watoto. Wewe umenena nao mimi na watoto. Kwa hiyo mimi naongea hapa ni upuuzi. Unadhani sina ushahidi? Watoto wote nawajua. Sura yangu mimi naika wapi? Kila anapopita na sentwa vidole, huyu ndio mke wa fulani, ndio mke wa fulani. Wewe unadhani mimi na fly? Unadhani kila kitu kiko sawa kwa hali hiyo? Useme ukweli, najuta. Najuta hata kwa nini nilikupa hiyo akili ya kufanya hiyo kazi. Mimi hapo nilichokiona kwamba wewe huna ushahidi wowote, bali tu unasikiza maneno ya kuambiwa. Huyu amekuletea hili, huyu amekuletea hili, kwao unayakusanya, unayabeba, unakuja kuniletea mimi. Sasa hebu unisikilize. Wewe kipindi kile si ndo ulimpa ushauri? Yaani kipindi kile nimetoka zangu chuo, sina kazi, sina nini wala nini, nipo tu. Ukanipa wazo zuri kabisa na nimelitendea kazi. Lakini sasa hivi unakuja unataka kunipa lawama zingine ambazo hata yani sizielewi. Eh? Au watoto mimi ninaotembea nao wako wapi? Umewaona kweli? Badilika. Utakuja kujutia ya mambo unayoyafanya. Kila kitu chenye mwanzo na kina mwisho. Fata njia iliyokuwa sahihi. Mtoka. Serious? Toka. Niko na shida, nitakutafuta. Help given to injured or victim, seek a person before taking him to the hospital. Any mimi. Na feli. Amui. Bwana usisemi. Kabidu sawi. Huduma ya kwanza ni anayopewa mtu kabla mgonjwa kabla ya hospitali. Fatuma. Aisha. Mnasoma kweli, mnapiga story? Nasoma mama. Nimekaa ndani nimechoka. Ngoja niende gengeni. Ngatafute mboga. Kwa hiyo tukiendelea kukaa hapa njia zinazidi. Afu muda umeenda huu. Sawa. Aya, mimi naenda muangalie nyumba. Sawa, haina shida. Yaani mwalimu wangu mimi bado anaendelea kunisumbua. Mimi najua mimi, kumbe hadi wewe. Kwa mfano leo kanifuata karibia hadi na nyumbani. Afu hata ugopi yani. Sio anajiamini nini yule mwalimu. Yaani shoga yangu. Sio hata nikwambie. Na ambavyo ulivyokuwa mgeni, nilijua tu lazima aje akufuate na wewe. Mimi anatumia gia ya kutembea, mama yako hajalipa hela ya ada, kama vipi uondoke tusheni urudi nyumbani. Nafanyaje? Na kianga mama yangu maisha yake ndo kama hivyo. Mimi leo alivyonikutulivo karibia nyumbani, ananiambiaje naweza ngakulipia ada ya tusheni, wewe unasoma hapa tusheni bure. Nikamwambia mimi wazazi wangu wako hai. Yaani najuta, natamani hata niache tu tusheni yenyewe. Cha kushauri rafiki yangu. Wewe fanya, yaani mpuuzie. Endelea masomo yako. La sivyo atakuharibia maisha na malengo yako huzo kuja kufanikiwa. Odi mama. Karibu. Asante. Shikamo mama. Marahaba. Ujambo?
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Wewe leo wakuja kukanyaga kwenye uwanja huu. Na kilichokuleta hapa nini? Ah, samahani mama. Masumbuko ameniagiza. Masumbuko? Ndio. Mwenyewe yupo wapi Masumbuko mpaka akuagize wewe? Ah, Masumbuko ajisikii vizuri leo. Na kutokana na uhaba wa pesa nimchimshia mwalbaini na yupo nyumbani amepumzika. Kwa hivyo ameniambia nije kwako nikuulize nahitaji maji kiasi gani leo. Ah, maskini Masumbuko wangu. Ah, Masumbuko. Anaumwa. Masumbuko yani hapo unavyoniambia yani nashindwa hata nijieleze vipi. Unajua Masumbuko ninampenda kupita kiasi. Yani nampenda kuliko unavyojipenda. Ah, toba. Masumbuko wangu. Kwa hiyo sasa umesema umemchemshia mwarobaini. Ah, sasa naomba uniletee dumu tano. Dumu tano ili wewe ukamkuta wewe Masumbuko. Ah, sana shida mama. Nitakuletea madumu tano. Ah. Asante. Leo kaja kwa nidhamu. Mtoto jeuri yule. Lakini leo nasikitika tu Masumbuko. Ah, mama. Hey. Shikamo. Marahaba, ujambo? Sijambo, mama. Vipi? Unaendeleaje? Mimi naendelea vizuri, mama. Baada ya kupata ule mwarobaini kunywa na kujifukiza kidogo naona maendeleo sio mabaya sana. Namshukuru Mungu kwa kweli. Nashukuru mwanangu. Maana nilivyosikia kwamba wewe unaumwa, alikuja yule mtoto wa mzee Mwenge. Niliona ajabu. Akanyagi bi barazani kwangu yule mtoto. Maana jeuri. Sasa akaniambia kwa mama nimetumwa na Masumbuko. Masumbuko mwenyewe yuko wapi namuuliza. Anasema anaumwa. Ase nilifadhaika sana. Moyo wangu yani ulipiga. Unasikia kuna wimbo wenu wenyewe vijana moyo unapiga pu. Na mimi kwa hivyo hivyo. Nikasema Masumbuko mimi mwanangu. Itakuwaje basi ngoja nikamwangalie. Ni kweli mama. Nilimuagiza. Baada ya kuona nimeshikika siwezi kuleta maji nikaona nimuagize yeye ili aweze kukuletea maji ili kuepuka kukukwaza kama nikikucheleweshaga maji unapokuazikaga. Kwa hiyo nikaona nimtume yeye ili aje kuleta maji. Amekuletea maji lakini. Maji kaniletea. Umefanya vizuri kweli. Maji kaniletea. Hata hivyo ningekuja na rafiki yako hapa lakini yeye ameenda tuition. Dada yangu yule. Dada yangu yule hana baya yule. Hana. Dada yangu. Yaani mimi naona kama nimewazaa mimi ya. Nawapenda sana. Basi mama mimi nashukuru na niseme tu nashukuru zaidi juu ya upendo wako ambao unanionyesha. Kwa sababu kutoka kule kuja mpaka hapa ni upendo mkubwa ambao unaonyesha. Basi sawa bwana. Aya mama, ndo hivyo tena. Siwezi kukaribisha ndani, unajua ndani kwenyewe huko. Hapana, mimi wala sikujana. Mimi nilitaka nikuone wewe tu. Na wewe madam nimekuona. Unasema una hali nzuri kesho unaweza kujivuta vuta. Ishara Mwenyezi Mungu akuongoze. Aya kwa heri. Aya, ubaki salama. Aya mama. Thank you.
Oh, karibu. Asante. Karibu kae. Eh, kwema nyumbani? Kwema. Niambie. Mwalimu, nilikuwa na shida ya 10,000. 10,000. Sawa. Utapata 10,000 na hata zaidi kama ukitaka. Lakini kuna jambo moja nataka nikwambie, kama utaweza basi utapata hiyo. Naomba nianze kwanza na samahani kwa maneno nitakaweza kuongea. Yanaweza kukukosesha raha kwa njia yoyote ile. Lakini mimi nakupenda sana mamaangu. Sitamani poteza kitu chochote kinachofaa kwenye maisha yako. Pia sisi wanadamu huwa tunafeli kwa kitu hiki kimoja. Watu tunaoamini huwa tunawakabidhi kila kitu kwenye maisha yetu. Na watu tusioamini hata siku moja tuwezi kuwapa kitu chochote kwenye maisha yetu. Mtu unayemwamini si sahihi kwako mama. Unamaanisha nini? Najua uwezi kunielewa. Lakini binti yako njia anayopita si sahihi. Na mimi sijaipenda hata kidogo. Wewe. Mbona unanichanganya? Binti yangu njia anayopita si sahihi. Anapiti hapo tu hapo kichochoriko na anaenda. Hiyo njia ina nini sasa hivi? Hiyo njia sio sahihi, anapita wapi? Mama, asilimia ninazozihitaji zikifika nitakujulisha. Sasa hivi siwezi kuongea lolote kwa sababu nitaonekana muongo, nitaonekana mnafiki, nitaonekana mtu nisifaa kwa lolote lile. Kwa hiyo nikikamilisha mama wangu nakuja kukuambia kila kitu. Wala si ajabu wewe mnafiki. Sababu mimi sikuelewi, naona unapindisha pindisha tu, yani unaenda kona kona. Mama, kaa sawa, nyooka, uniambie. Sawa mama wangu. Ya kwangu ni hayo tu. Usilie basi. Sasa unavuja hivyo afu mtu akapita nje huko. Akasikia wewe unalia mundani. Unafikiri nakuaje? Naumia. Sawa, wanajua kwa unaumia. Lakini vumilia. Itapoa, sawa? Sasa umeumia sana. Unajua kama unaumia. Lakini kaze. Tumeanza leo siku ya kwanza. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, utazoea tu na hautosikia tena maumivu. Nitakuwa tu ni mwendo wa Arabu Rudan. It's sawa. Basi jikazi kama ukenda nyumbani huko wasigundue chochote kile ambacho kimetokea. Sawa. Okay, basi ngoja. Nikafike basi hiyo hela basi, eh? Tumekubaliana kwamba nikugie hicho kiasi, alafu tena unasema kwamba utaki hiyo. Sitaki. Basi, pole basi, eh? Pole.
Vipi? Vipi? Na kuona kama mtu uliokula ndimu hivyo usoni uko, kuna kitu kinauma? Hauna mabadiliko yote katika mwili wako? Napoongea na mimi nataka uniangalie usoni. Niangalie usoni. Usiniletee ujanja ujanja, mara mimi na miauku. Unapoongea na mtu mkubwa lazima umwangalie usoni. Una tatizo gani katika mwili wako? Hamna kitu? Upo sawa? Una uhakika na hayo unayosema? Unasema kweli? Mimi mtu mzima. Na huko uliko wewe ndiko mimi nilikotoka. Umesikia? Nataka uniambie ukweli. Unaona nini kigeni kwako? Hakuna. Nini hiki? Au dela hili langu mimi eti eh? La kwako hiki chako wewe hiki? Sasa inatoka hapa yangu mimi eh? Sasa mbona nakuuliza hapa mwanangu, wewe utaki kuniambia? Kila ninachokuuliza wewe unakataa. Utafikiri bundi vipi? Haya, twende ndani huko tukamalizane. Ingia. Wewe vipi? Ah. Let's call it a day, eh? Topic yetu ya leo inaitwa similarities. Mwalimu leo natafuta kuondoka. Nani anayezungumza huko? Nadhani topic hii mpaka wiki ijayo itakuwa tayari tushaimaliza. Kwa hiyo nahitaji muwe tayari kwa ajili ya test. Na ile test yangu ya jana nani amemaliza? Wengine bado eh? Basi tujaribu kufanya haraka haraka ili tuweze kuendelea na vitu vingine. Mimi nataji muwe mko vizuri yani. Yaani mkienda kwenye mtihani huko shuleni huko ni mnafanya vizuri ili mradi sifa zije kwangu. Unajua eh? Nahitaji wazazi wenu waendelee kuniamini kwa sababu so, wameniamini, wameleta kwangu ili mradi mweze kufanya vizuri. Kwa hiyo mnafanya vizuri na mimi napata sifa. Sawa eh? Aisha, nakuomba nje mara moja. Aisha, nimekuleta hapa nje sababu sitaki mtu mwingine yote asikie nini ambacho nakwambia. Nakuomba uwe msikivu. Na sitaki usikie maneno ya mtu yoyote kwa sababu nimeshaanza kuona kuna watu kuna vineno wanakuletea. Sasa naomba usimsikilize mtu yoyote wala mtu yote anaongea nini anakuletea neno gani. Ninachotaka kwamba unisikilize mimi mwalimu wako nini ninasema, nini ninakwambia. Umeelewa? Naomba uzingatie hilo. Sawa. Alafu baadaye naomba tuonane. Sawa. Na mama, huu ni utaratibu wangu mpya ambao nimeuanzisha. Kwa kila tukiwa tukifanya majaribio au tukifanya mitihani pale tuition, huwa napitisha ripoti za watoto majumbani kwao. Kwa hiyo hii ni ripoti ya mwanao. Na amekuwa anafanya vizuri sana darasani. Na amekuwa mfano wa kuigwa sasa hivi. Yaani tokea yeye amekuja pale tuition, basi ametia changamoto nyingi sana. Watoto wengi sana wamekuwa wakijitolea kwenye masomo yao. Na yeye tokea amekuja pale
yani kwa muda mchache tu, na sasa hivi ameshika nafasi ya pili. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni jinsi gani anakuwa ni mtoto mzuri na anajituma sana. Aha. Mwalimu, nakushukuru sana. Hizi zote najua ni juhudi zako. Na huyu mtoto yani anasoma sana. Hapa alipo huko ndani huko. Yani anaweka maji kwenye beseni afa anatumbukiza miguu yake. Yani yeye ni wa kusoma tu. Mpaka kufikia hii nafasi ya pili. Ah, mwalimu nakushukuru sana. Sababu wewe sikuongopewa kwamba wewe ni mwalimu hoda. Be. Marahaba. Basi ndio hivyo. Mimi nashukuru kama yeye huyu amefika nafasi ya pili. Ah, ni furaha kwangu. Yaani na furaha sio kifani. Ah, mama. Mm. Basi mimi nikuache. Nikaendelee na majukumu mengine. Haki sasa mwalimu. Mimi na mabinti wawili. Aisha na huyu hapa. Huyu vipi? Ripoti yake. Ah, unajua ripoti ya huyu nishapeleka kwa mzazi wake. Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa mzazi wa mwisho. Kwa hiyo huyu matokeo yake kwa mama yake atayapata. Kwa hiyo hata usijali. Haya mwalimu. Nashukuru sana. Nafikiri hayupo nafasi mbaya na yeye. Basi mama mimi nikuache. Haya, karibu. Asante. Kwako hapa bwana mwalimu. Asante. Ah. Yaani yule mwalimu anafundisha sana. Yaani sikutegemea kabisa kama Aisha atashika nafasi hii. Mwalimu mzuri sana. Ah. Haya. Mwenzako yuko ndani. Aisha. Yuko ndani anasoma. Unafikiri ata nani? Si huyo hapo, namuona. Haya, yuko busy. Kweli kakaangu, hayo mambo ni mageni kwangu. Ndiyo kwanza nayasikia hapa. Alafu ni kweli ule binti sasa hivi amebadilika. Kuna wakati hata mama yake akiwa ametoka naye anatoka. Yaani ndafika hata masaa matatu hajarudi na haijulikani anaenda wapi. Haujui huwa anaenda wapi? Kiukweli sijui huwa anaenda wapi. Lakini pia nina mashaka na yule mwalimu wake wa tusheni. Huwa anamfataga hapa. Maana mtaa mzima skendo zake yule huwa anapenda watoto wadogo. Nikuombe kakaangu. Huyu binti atakuharibia maisha yako. Ni bado mwanafunzi. Acha mazoea naye. Sawa. Mimi nashukuru kwa kuniambia haya yote. Na kuhusu huyu mwalimu, taarifa zake sio ngeni sana pia kwangu. Nimeshasikia mara kadhaa mtaani wanamuita under 17. Na hivi unavyoniambia kwamba anapenda watoto, hapo ndo unapata majibu ya kile ambacho huwa nakisikia. Sasa mimi nikuahidi tu. Nimekusikia na nitafuata ushauri wako. Sawa. Sawa. Acha mimi nirudi hivi. Haya, karibu. Tunaonana wakati mwingine. Haya, karibu. Aisha. Naomba nikuulize kitu. Ila sio kwa nia mbaya. Naona mwenendo wako na Mwalimu Senju. Mwenendo wako? Mwenendo wa kuita. Kwani? Kuitwa na mwalimu ni vibaya? Au wewe tuseme, uitwa na mwalimu ni vibaya? Aisha, simaanishi kuitwa tu. Mimi najua kama unatembea na Mwalimu Senju. Sikia nikwambie Aisha. Mimi mwenyewe nilikuwa kama wewe, lakini sikuwa na faida yoyote ile. Hivi ushawahi kufikiria mpaka ndoa yako utakuwa umetembea na wanaume wangapi? Tausi. Mimi siwezi kuwa kama wewe na siwezi kufanana kama hao. Najielewa. Najua nini kimenileta. Nasoma maidia. Sawa. Aisha. Hivi ushawahi kufikiria kuwa mpaka ndoa yako utakuwa umetembea na wanaume wangapi? Alafu istoshi. Mimi nilikuwa kama wewe lakini sikuwa na faida yoyote ile. So. Kuwa makini. Mwisho wako usije kuwa mbaya. Kwa. Yangalie sana.
ghafla tu. Mbona sikuelewi? Hebu kaa kwanza hapa. Niambie mama. Hivi uko sawa kweli mwanangu? Ndio. Mimi wewe ni mwanangu na kujua kwanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni mama yako, nimekuzaa ukiwa mdogo hivi. Wewe unaumwa. Wewe una tatizo lolote. Mimi na uwezo wa kukufahamu wewe Fatuma. Wewe utakuta una tatizo. Natakiwa uniambie mimi ni mama yako. Rafiki yako ni mama yako, hamna mtu mwingine mwanangu. Mama Mwalimu Sengu. Mwalimu Sengu? Sisha mwambia pesa yake mimi namletea, nimempa tu siku tatu. Mimi nitapeleka hiyo hela mwanangu, sawa? Mama. Yaani mwalimu kuhusu hiyo hela, anatumia kama vitisho vya kunitishia mimi kwamba atanifukuza tuition. Ila angeza kunivumilia. Hata siku tatu nilishamwambia nitampelekea pesa yake. Sasa hivi aliangu mimi ni mbaya hapa nyumbani unajua kabisa mwanangu, lakini nakuahidi mimi nitaipeleka hiyo pesa. Sawa, au kuna lingine? Nini? Mama Msengu aliniomba tuonane. Mkutane wapi Fatuma? Loji. Ukafanya nini Loji? Umeenda? Ndio mama. Mwanangu. Umeisha mwanangu, umeenda kufanya nini huko? Fatuma mwanangu. Mwalimu. Naam mama. Mimi nachoomba kulingana sasa hivi na uchumi ulivyokuwa mgumu kwangu. Mimi naomba kwanza univumilie kidogo. Maana sasa hivi sina pesa. Na najua mwanangu anapenda kusoma. Najua unanidai pesa yako ya tuition mwanangu ambayo unamfundisha. Ile naomba unistahimilie kidogo. Sasa hivi sina pesa, nina hali ngumu sana. Kwanza mama nikuondoe shaka kwa hilo, kwa sababu mwanao anafanya vizuri sana. Kwanza mwanao ni mwanafunzi bora sana na ni mwanafunzi mzuri sana na anazingatia masomo yake. Na ni tofauti na mwanzo alivyoanza, jinsi alivyokuja na sasa hivi mwenendo wake umekuwa ni mzuri kabisa. Na hilo swala la pesa hilo mama usijali. Utakapopata pesa wakati wote, muda wote unaweza kunipatia. Cha msingi hapa tuangalie kwamba mtoto anapata elimu bora na elimu inayomfaa. Kwa hiyo nikuondoe shaka. Mtoto ataendelea kuja na atasoma kama kawaida. Wakati wowote, muda wote utakapopata pesa utaniletea mamangu, wala usijali. Basi sawa. Mimi nashukuru. Naam. Kwa msaada wako. Tuko pamoja mwalimu. Ah, shukrani mama. Naam. Sengu. Samahani kidogo. Habari za saizi kwanza? Salama. Na jambo kidogo nahitaji kuzungumza na wewe. Sawa, zungumza. Mwalimu Sengu, mimi nafikiri sisi ni wanaume. Kwa hiyo linapokuwa linatokea tatizo au linataka kuja tatizo, lazima tukae kama wanaume ili kuweza kulizungumza, ili kukwepa hii gharika ambayo inaweza kuja mbele yetu. Unajua, nimeona nije kukuambia haya maswala ili kukuepusha na hii gharika ambayo itakukuta baada tu ya wazazi hapa mtaani kugundua janja janja zako za wewe kuwatumia na kuwalagaa mabinti zao kwa lengo la kuwasomesha pale tusheni kwako. Sasa nikuambie tu, wazazi tayari washaamka na tayari imeshaundwa kamati maalum kwa ajili ya kukufuatilia. Sasa nimekuja kukueleza haya ili litakapokukuta usije ukalaumu kama mwanaume mwenzio sijakueleza. Achana na haya maswala. Kwa sababu ukiendelea yatakukuta mambo. Kijana. Yaani umetoka huko ulipotoka, umetoa miguu yako, akili yako na huo mwili wako, kwamba umetoka huko mkuja unasema kwamba naenda kwa Mwalimu Sengu kumenda kumweleza huu upuuzi. Yaani unachokizungumza hiki kabisa unaona kwamba kiko sawa. Yaani kwenye ufahamu wako wa akili, yani unaona kabisa hiki unachokizungumza kipo sawa. Basi sawa, mimi nafikiri nimekuja tu kukueleza kistaarabu. Nikiamini wewe kama mwanaume mwenzangu
nitakuwa nimetenda jambo jema. Lakini kama unaona nimefanya upuuzi, sawa, ila nikuambie tu, wazazi wameshashtuka. Wazazi wanakufuatilia. Muda si mrefu itakukuta gari ka. Ngoja nikwambie kitu. Yaani kwanza huna hazi ya kuzungumza na mimi. Yaani huna hazi ya kuzungumza hayo maneno na mimi. Yaani usije ukaona pale nimekaa pale tuition kwangu na ninafundisha kwaona kama mimi ni mtu wa kawaida. Na mimi niko tofauti na unavyonifikiria. Na unapotaka kwenda huko kijana utaumia na utapotea kwa sababu unajaribu kunitengenezea kashfa ambazo mimi sina. Na nikienda kukuripoti kuwa unanichafua, basi jua kuwa sehemu unapoingia ni pabaya. Na hakuna mtu atakayejua kwamba umekwenda wapi. Basi chunga mdomo wako. Chunga kauli yako. Jua kuwa unaongea na nani. Umeelewa? Nadhani kama ulivyokuwa unakuja, kuna mama umepishana naye. Na tulikuwa tunazungumza masuala ya mtoto wake kuhusu tuition kwangu. Kwa hiyo wazazi wameniamini mimi. Wakaniletea watoto wao niwafundishe kile nilichokuwa nacho. Sasa nashangaa wewe unakuja unaanza kuzungumza. Yaani bado sijaelewa kwamba unalenga sehemu gani. Mimi nafikiri hebu nipe muda na mimi kidogo nizungumze. Usidadarike kama bisi. Sawa? Hebu acha nikueleze nikupasha ukweli. Sengu. Mimi nafikiri hawa wazazi wote unaozungumza nao hawajui vizuri au hawajakufuatilia vizuri. Ila wapo kwenye uchunguzi wao. Na siku wakibaini basi utaweza kukijua. Alafu pia la pili, basi kama umeamua hiyo ndio tabia yako, chezea basi mabinti wengine, haina shida. Chezea wale wengine wote ambao unawaona. Lakini binti kaja juzi tu, binti mgeni yule, bado unamfuatilia. Sasa mimi nikuambie tu kitu kimoja Sengu. Achana na yule binti Aisha. Yule ndo atakusababishia matatizo makubwa sana na utaijutia kazi ambayo unaifanya. Kwa kuyasema hayo mimi nafikiri sina muda wa kujieleza sana. Nimemaliza. Ngoja kwanza. Maana nilikuwa najaribu kutafuta labda kuangalia labda pale tushoni kwangu kuna mtoto wako, aidha labda dada yako au mdogo wako. Kumbe maneno yote haya yanatoka kwa sababu ya Aisha. Wewe Aisha uko naye vipi? Aisha una ndugu naye wote? Hapa heri angekuja mama yake ndo angekuja kuzungumza hapo kidogo, ningekuwa nina wasiwasi ningekuwa na mashaka. Lakini wewe kijana na kama hauna kazi, sema pale tuition wangu kuna vitu vikubwa vya kufanya. Kuna kufagia ndani, madawati kupanga panga ukaja pale ukafanya usafi, ningekupa hata 200 300 ukasogeza maisha yako. Unaonekana kijana una njaa na hauna kazi. Kijana, tafuta pesa. Maisha bila pesa haya ni haendi. Chochote kile kinahitaji pesa kijana. Sasa kama ukifikiria kuwa mimi huyo Aisha sina issue nayo yote, ni mwanafunzi wangu. Kwa hiyo inabidi niwe naye karibu wakati wote kumwelekeza vitu ambavyo anatakiwa kufanya akiwa shuleni, akiwa tuition. Sasa wewe unakuja unaanza kuzungumza upuuzi huo ambao unazungumza wewe kijana. Chunga mdomo wako. Chunga kauli yako. Narudia tena, chunga kauli yako. Utaenda same sipo. Sasa mimi labda nikujibu kwenye hilo swali lako kwamba namfuatilia Aisha kama nani. Aisha mama yake mimi ni mteja wangu. Kwa hiyo nina kila sababu ya kulifanya hili swala. Sasa nikuambie kitu mwalimu. Hapa kuna mawili tu. Machaguzi hapa ni mawili tu. Chaguo la kwanza kuachana na Aisha na ukae mbali naye. Lakini chaguo la pili, kama utashindwa kufanya hivyo, basi mimi nitaweza kufanya ninachojua ili kuwathibitishia wazazi wote wa mabinti ambao unawachezea hapa mtaani. Tafuta hela. Mimi nakuelewa vizuri. Lakini kitu ambacho nahitaji, nataka kujua wewe una uhakika wa kiasi gani juu ya hili swala. Mimi ushahidi ninao. Na ushahidi ninao utegemea ni wa wale wale mabinti. Kwa sababu nina uhakika kabisa kama wale mabinti tutawaita na kuwauliza hili swali, watakupa majibu sawa na haya ambayo mimi nimekupa. Kwa nini nakuuliza haya maswali yote? Unajua mpaka mtu ameamua kufungua sehemu ya masomo ya ziada, maana yake huyu mtu amejipanga na amejisajili na anafanya kazi kisheria. Sasa isije katokea ghafla binivu mimi nitoke huko ndakotoka niende nikamkamate mtu pasipokuwa na vidhibitisho. Na ndio maana nauliza mara mbili mbili, una uhakika wa kiasi gani juu ya hili swala?
Ushahidi ndo kama walokuambia, wa wale wenyewe mabinti kuwaita ili tuweze kuzungumza nao. Ila kama huo utakuwa haujitoshelezi, basi mimi nafikiri nitatafuta namna nyingine ya kukusanya data zangu ili niweze kukuletea ili wewe pia uweze kuwa na uthibitisho wa kutosha. Sawa, mimi labda cha kukusii kitu kimoja. Jitahidi kadri utakavyoweza hivi vitu vikamilishe. Ili hata na mimi pia kazi yangu nisije nikaitia yani. Nikija kuifanya hii kazi niwe na uhakika wa 100%. Kwa nikuombe sana uende ukavitafute hivi thibitisho. Ukipata majibu yaliyotimia, basi muda wote ikifika siku kama ya leo wewe njoo nifuate. Kwa sababu siku kama ya leo mimi ndinakuwa nimepumzika. Naweza nikalishughulikia hilo swala vizuri. Sio kama utakuwa umenielewa vizuri. Nimekuelewa vizuri. Na hapa ukipiga mahesabu ni kama wiki umenipa. Of course ni kubwa sana kwa sababu tayari ushahidi sio wa kutafuta, tayari nilisha utafuta. Ila kwa kuwa umetaka kuthibitisho zaidi, acha nitapambana. Siku kama ya leo nitakuletea ushahidi, kila kitu nitakuletea. Basi sawa, mimi nafikiri kwa hayo ambayo tumeyazungumza atakuwa anatosha sana. Mimi naamini serikali ina mkono mrefu sana. Haki itatendeka. Serikali ina mkono mrefu kweli. Tena ina mkono mrefu zaidi ya huo mkono ambao wewe unauzungumzia. Na ikiamua kutenda haki, huwa inatenda haki zaidi ya wewe unavyofikiria. Kwa hiyo kama kweli atakuwa na makosa, basi nitakuhakikishia kwamba serikali itatenda haki na huo mkono mrefu unauzungumzia utauona. Nashukuru. Basi sawa, mimi ngoja nikuache. Basi haina tabu kiongozi. Ah, ya sawa sawa. I'm going to go to the next one.